Are we live? Nani anakaa kwa ofisi ya rais? Ofisi Raila anafaa kukaa. Nani anakaa hapo ndani sasa hivi? Unless wanasema wanalipa mshahara na waingii kwa ofisi. Hiyo ni vizuri tujue. Hai mama bari. Bari yako. Hawa ni wabunge kutoka bunge la kitaifa. Tuko na petition hapa, nilikuwa tunataka tufikishe kwa niaba ya Azimio la Umoja. Kama kuna mtu anaweza kuipokea ndio twenzetu, kwa sababu kuna ofisi nyingi lazima tufike leo. Asante sana. Nashukuru. Tunaona sasa hakuna maneno. Barua tu. Na hakuna shida. Na hapa ni waheshimiwa wote. Oh, yes.